Hili ni eneo la Namanjalala. Wakazi wengi wamekongomana hapa kujaribu kuopoa mwili wa mwanaume mmoja aliyezama wakati akioga katika bwawa hili lililoachwa baada ya ujenzi wa barabara. Alifika tu mwenyewe akatoa manguo na akaingia ndani kama mwenye anaogelea. Wakazi wanasema maji haya yamekuwa na mvuto na kuitaka serikali kuweka ua ama kuziba bwawa hili miongoni mwa mwingine ambaye ameangamiza watu. Hii maji imekuwa shida sana hapa na si peke yake. Hii makitu imejaa, kuna hii, kuna ingine iko huko. Na mimi nashindwa kuelewa kwa nini wasikuje wafunike hii shimo kwa sababu tutaye maafa mengi. Viongozi wanamlaumu wanakandarasi kwa kutoziba shimo hili baada ya kuchota mchanga kwa ujenzi wa barabara katika eneo hili. Sasa limekuwa bwawa la mauti. 7 people tumesika. Huyu hayuko kwa hiyo group. Hii ni tofauti kabisa kwa sababu hii ni damu wanaona haiende pahali inafika tu hapa. Na wale wengine ambao wamechimba mabwawa kama haya karibu na watu, tunaomba ya zibwe ili tuweze kuokoa maisha ya watu wetu. Wakazi wa eneo hili ambao wanadai kuwa maji yamekuwa na mvuto, sasa wanawataka wenzao kuwa makini wakipita maeneo yaliyo na maji. Kutulia kwa maji haya imewapumbaza wengi wa wanakijiji hiki cha Namanjalala katika eneo bunge la kwanza kaunti ya Trans Nzoia, huku wakiitaka serikali sasa kufanya hima kuweka ua katika kidimbwi hiki au kufunika ndiposa maisha yasipotee katika eneo hili. Collins, Shitiabayi, Runinga Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.